Kumekuwa kuna baadhi ya watu kujifanya wadogo wakati ni wakubwa, wengine kujifanya wakubwa wakati ni wadogo. Sana sana hawa ambao tunawaangalia kama mfano, nikizungumzia hawa mastaa ambao sisi tunao kutokea hapa Bongo, si ndio? Mfano mzuri tunaye dada yetu Wema Sepetu, Wema Sepenga. Toka tumeanza kumfahamu mpaka dakika hii, inawezekana kaa kwenye miaka 30 hivi kwa mujibu wa maneno yake. 30 na. Lakini pia wengine wengi tu ambao tunawafahamu, si ndio? Lakini pia mtu kama Paula sasa hivi inawezekana kaa kwenye miaka 20, 18 hivi, something like that. Sasa watu wengi wamekuwa wakijifanya wakubwa, wengine ni wakijifanya wadogo, wengine ni wakubwa wanajifanya wadogo, na wengine ni wadogo wanajifanya wakubwa. Sasa siku ya leo tufahamu miaka ya legend kabisa katika industry ya Bongo Flavor. Namzungumzia Kiroboto, Nature ama Juma Nature. Nature, wewe una umri gani kwani mpaka dakika hii? Mpaka sasa hivi 37 nagonga. Father. Mimi sio mtoto mdogo. Muziki nimeanza mwaka 1900 since 1992. 92. Kwa hiyo kama ni 92 mpaka 2023 haraka kwa mpaka dakika hii utakuwa na miaka 30. Kwa hiyo ulianza muziki ukiwa na miaka 7? Mimi nimeanza mdogo, niko shule nimeanza muziki. Kwani muziki ulianza ukiwa na miaka mingapi? Nimeanza nikiwa mdogo. Muziki nimeanza nikiwa mdogo. Father. Hatujafika kwenye 40 kweli? 40 bado. Kaka. Nimeanza nikiwa mdogo. Muziki nimeanza nikiwa mdogo, lakini sijafika huko kwa umri huo. Huyo ni Nature Kiroboto. Tumekuwa tukipata ngoma kali kabisa kutokea kwake, lakini pia ni mkali kinoma noma ukimweka kwenye chorus, au vipi? Mpaka dakika hii ana miaka 37. Oya, hii inaitwa Bongo Digital TV. Usiache kuifuatilia, lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote